bismillarahmani rahim assalamu alaikum warahmatulahbarakatu alhamdulilah sala asalam ala rasulillah amabad karibuni tena wapenzi watazamaji tukiwa tuki zungum, tunazungumzia kuhusiana na mambo ambayo yanayomtoa mtu katika uislam e, tukiendelea tulisimama katika kipengele cha tano tukizungumza kwamba yoyote ambaye mwenye kuchukia yale yaliyokuja nayo mtume muhammad lwsam hata kama hakuyatenda au hata kama ameyatenda basi mtu huyo anatoka katika uislamu vile vile miongoni mwa vinavyomtoa mtu katika uislamu manstahza abishai bisheii min dini lislami yoyote mwenye kuchezea sheli au mwenye kudharau au mwenye ku, mwenye, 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 mwenye ku, ku, kupunguza au kuvunja au kukitoa heshma chochote katika mambo ambayo yanayohusu uislamu pia mtu huyo anakuwa ametoka katika uislamu kwahiyo niguzangu katika imani e, hala hala Uislamu. sheria ya allah subhanahu wataala haitakiwi kuifanyia kui, kui mchezo au kuichezea au kuikejeli kui yote haya yoyote mwenye kufanya matendo kama hayo anatoka katika uislamu vile vile miongoni mwa mambo ambayo yanayomtoa mtu katika uislam asihru ni uchawi mtu mwenye kufanya sihri anakuwa amefanya uchawi na miongoni mwa uchawi ni mtu kufanya uchawi kwa ajili ya kutenganisha watu kuna uchawi wa kufunga mifundo kuna uchawi wa uzi kuna uchawi wa kuchinja kinyume cha allah kuna uchawi wa mahirizi kuna uchawi wa majini aina zote za uchawi yoyote mwenye kufanya uchawi anakuwa ametoka katika uislamu kwa hiyo ndugu zangu katika imani wachawi wote watubie kwa allah warudi kwa allah wachawi, na wale wenye kuwategemea wachawi nao wanaambatanishwa na wale wachawi kwahiyo eh, ukifanya uchawi ujue unatoka katika uislamu vilevile miongoni mwa mambo ambayo yanayomtoa eh, mtu katika uislamu mudhaharatu mushrikina wamuawanatihm ala lmuslimina al ni mtu kuwaunga mkono washirikina na kuwasaidia dhidi ya waislamu yani mtu anaziona zile juhudi za makafiri katika kuwadhuru waislamu katika kuwaletia shida waislamu katika kuwatesa na waislamu kwa hiyo wewe kama muislamu ukiungana na wale makafiri ukawasaidia katika kuwatenza waislamu na wewe unakuwa umetoka katika kwa hiyo ndugu zangu katika imani e, sisi kama tunatakiwa tusaidiane na wale makafiri tuwalinganie watoke katika ukafiri wae waislamu sio wewe mwislam tena uende kuwasaidia wa makafiri katika kuwadhuru na kuangamiza na kuwatesa na waislam kwahiyo e, ni muhimu sana haya kuweza kuyajua ili mwislamu aweze kujiepusha nayo E, vile vile miongoni mwa mambo ambayo yanayomtoa mtu katika uislam e, man itaada ana bad lnasi yasahum khuruj an shariati muhammad Yoyot ni yule ambaye mwenye kuamini ya kwamba baadhi ya watu wanaweza wakatoka katika muhammad. yani sheria ya muhammadi inaweza isiwahusu baadhi ya watu yani kuna watu wengine wanaweza wasiwe katika sheria ya muhammad au wasimfuate muhammad wasallam baadhi ya wakati na wakarudi kama vile ambavyo ilivyokuwa kwa mja mwema katika waja wa allah subhanahu wa taala katika enzi za nabi musa e, Mungu alitaka kumfundisha nabi musa kwa hiyo kupitia hidhir kwa hiyo kuna baadhi ya mambo yaliyoyafanya hidhir ambayo yalikuwa hayamo katika sheria ya nabii musa alahi salam kama vile kuua kama vile kuua e, ni jambo ambalo e, alilifanya ili hali wakati wa nabii musa lilikuwa ni haramu ni makosa kufanya hivo lakini mungu alipit, alipit, alipitishia elimu kwa hidhiri ili aweze kujifunza nabii musa ama katika sheria ya Muhammad watu wote sheria inawahusu wale ambao ni makafiri ndio maana wanaitwa ni makafiri kwa sababu wameikanusha na kuikataa sheria ya muhammad wasallam. kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kutoka nje ya sheria ya mtume wetu muhammad alaihi wasallam allah anasema katika qurani waman yabti ghaira lislami dina yoyote mwenye kufuata dini isiyokuwa ya uislam falan yukbala minhu hawezi kukubaliwa wahuwa fi wa akhirati min alkhasirina na yeye atakuwa ni katika watu wenye hasara kwa hiyo ndugu zangu katika imani sheria ya muhamadi ni ya watu wote mtu asiseme mimi sio a sheria inakuhusu mtu asiseme mimi dini yangu ni mpagani sheria hainihusu dini ya uislamu inakuhusu mtu asiseme mimi ni mkristo sheria ya Muhammad hainihusu wewe sheria ya ina kuhusu hata kama sio mwislamu hiyo unalazimika kufuata kuifuata sheria ya muhammad na kusilimu na kufuata dini ya allah subhanahu wa wataala kwa nini kwa sababu sheria zote zilizopita zimefutwa kwa kutumwa mtume wetu muhamad wasallam na ndio maana katika imani ya uislamu ni lazima tuamini mitume wote na tuamini kwamba Mungu alishusha vitabu kwa hawa mitume na vitabu hivyo vilikuwa vinatoka kwa allah subhana wataala isipokuwa haya yaliyotokea katika hivyo vitabu miongoni mwa mabadiliko na kutiwa mikono na, ku, na kupotoshwa kwa baadhi ya vitabu kama vile ilivyo, ilivyo injili na ilivyo na zaburi na baadhi ya vitabu vingine ambavyo watu walivibadilisha vile vile ndugu zangu katika imani miongoni mwa mambo yanayomtoa mtu katika uislamu aliradhu an dini llahi taala ni mtu kuipuzia dini ya mwenyezi mungu mtukufu ukiipuzia dini ya allah subhanahu wa taala unatoka katika uislamu asema la yataallamhu miongoni mwa kuipuzia dini ni kuto kujifunza dini waislamu narudia tena miongoni mwa mambo yanayomtoa mtu katika uislamu ni kuipuuzia dini na kuiona kwamba haina thamani haina lolote haina chochote haina faida haina mpango imepitwa na wakati haya maneno kuyasema au kuyaamini au kuyaweka kichwani au kuyabeba kifuani yana kutoa katika Islam. Kwa kwahiyo unachotakiwa kukifanya ni kwamba ni lazima uitilie umuhimu dini na miongoni mwa kuipuuza dini ni kutoa kuisoma dini kutoka kuisoma dini yani mtu ni nothing hana anachokijua katika dini na huu ni msiba mkubwa ni msiba mkubwa sana wa kwa kwahiyo mwislamu anatakiwa ajitaidi kwa kadiri kwa hali na mali apange muda wake ajifunze dini aweze kuijua imani yake aujue uislamu ajue sheria ya uislamu amjue muhammad amjue allah ajue ni jinsi gani anatakiwa awe na imani iliyokuwa salama ili akifa aweze kuingia peponi kwa hiyo miongoni mwa kutoa kuijali dini ni kutoa kuisoma angalia mwenyezimungu Subhanahu wa taala anasema waman adhulamu mimman, mimman dhukira biayati, biayati rabbi ni yupi ambaye an, yani, yani, ni, ni, ni mwenye kufanya dhulma kubwa kuliko ni yule mtu ambaye aliyekumbushwa na aya za mwenyezmungu subhanahu wa taala thumma aradha anha kisha kazipuuzia akaona kwamba hizi aya amna lolote aya maneno maneno tu mungu anasema inna min almujrimina muntakimun akika sisi tutawaangamiza tutawaadhibu tutawatesa tutawachoma moto watu ambao ni waovu haya maneno mwenyezimungu subhana wa taala anayasema kutukumbusha sisi ili tuweze kuitilia umuhimu dini yaye tunayosomewa miongoni mwa aya na hadithi za mtume wasallam na matukio yaliyotokea basi tuyaamini tujue kwamba ni wajibu kuweza kuyaamini na kuyafanyia kazi vile ndugu zangu katika imani hamna tofauti hamna tofauti fi jamii, fi jamii hadhihinawais katika eh, haya yote tuliyozungumza kuhusiana na mambo yanayomtoa mtu katika uislamu hakuna utofauti yani ukikataa hili ukafanyalile la ukaacha ukaamini mwanzo unatoka katika kwa iyo, hala hala kwahiyo Uislamu ni muhimu sana sana, sana tena kuweza kuyafahamu haya mambo na kuyaweka katika uh, matendo yetu na katika maisha yetu na kuyatiria mkazo katika jambo kubwa ambalo linakwenda kutuangamiza na kutuingiza katika moto ni swala zima la ujinga Uislamu. dini yetu ya uislamu imekuja kuhamasisha watu wasome watu wawe na elimu Mwenyezi mungu subhanahu Ta'ala ujumbe wa kwanza aliyouteremsha kwa muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia Muhammad ikra bismi rabbika ladhi khalak soma kwa jina la mola wako walieumba leo hii waislamu durusi miskitini hakuna kwa sababu wanaosikiliza hakuna leo hii hakuna ha, wauliza mashekhe mambo yao ya kidini ambayo wanataka kuyafanya hakuna mtu anajifanyia anajiolea ovyo, ovyo akitaka kufanya ibada zake zingine ni mtihani akifiwa nazika ovyo, ovyo. haya mambo hatutakii kwa sababu tunayo sheria ndugu zangu ambayo Mungu ametuletea ili tuifuate tuwe na maisha bora hii sheria ipo kwahiyo uliza mashehe ahla dhikri uliza watu wanaojua ili katika jambo unataka kulifanya wakupe elimu ya dini wakupe muongozo kumwacha mke uliza lizamashee unataka kuoa uliza, uliza watu wanaowaje sio swala tu kuamka na kufanyafanya kwa sababu tunakosea na mwisho wasiku tunakwenda kubebeshwa mizigo ambayo hatukuwa tunaijua na ndugu zangu imani ujinga sio sababu hasa katika zama hizi za utandawazi ambazo elimu imeenea Mwenyezi mwenyezimungu Subhanahu wa taala atujalie e, tuwe ni katika wale ambao wenye kuyasikiliza wenye maneno kama haya na kuyafuata ndugu zangu katika imani tumemaliza kipindi chetu kilichokuwa kinazungumza maana ya la ilaha allah na umuhimu wake masharti yake nguzo zake vile vile na mambo yanayomtoa mtu katika uislamu amana tumekubebesha ndugu yangu sasa yafanyie kazi haya na hawa walio rekodi na hawa watakaorusha kwenye mitandao watakaoweka kwenye mativi lengo na madhumuni ni kukufikia wewe ukiwa nyumbani kwako elimu hii allah atakuuliza siku ya kiama kama hukuyafanyia kazi kazi tunamwomba mungu atunusuru atuokoe na moto wa jahannam Hatha wallahu jahannamha